Hatimaye kaunti ya Embu itafaidika kwa bilioni 4 wakati maandalizi ya siku kuu ya Madaraka wiki ijayo. Matayarisho hayo yalihudhuriwa na Gavana wa Embu Cecily Mbarire, Katibu wa Usalama Raymond, Omollo, wakuu wa idara mbalimbali za serikali, huku wakishuhudia jeshi ikiandaa hafla hiyo itakayofanyika tarehe mosi Juni. His commanders kupokea gwaride rasmi hapa uwanjani. Kufikiria ya kwamba Embu siku moja itakuwa ya kuwa yenyewe ndio ita host Madaraka Day. Lakini tuko hapa leo, siku kidogo hapa mbele tutakuwa tuna host Madaraka Day. Na si hiyo pekee, bado sisi tuko na bahati kwa sababu tarehe 26 tutakuwa tuna host His Excellency the President kufungua expo ya MSMEs katika Embu University. Tarehe 27 tutakuwa na pia Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, ambapo tutakuwa na host pia yeye katika expo. Pia tarehe 30 tutakuwa tuna host His Excellency the Deputy President katika hiyo expo na maneno zingine.